Tafadhali wa release pesa kwa counties kwa sababu counties zinaumia sana. Angalie tu vizuri waweze kuturelizia pesa ndio tuweze kufanya maendeleo. Devolution ni kitu cha muhimu sana, na huku chini kama kumenyamaza, hata huko juu kutanyamaza. Kwa hivyo tafadhali tungewaomba tu wa release pesa zikuje huku mashinani ndio tuweze kuwafanyia wananchi wetu kazi. Kama gavana wa Machakos, huo ni mwaka wa 2022-2023. Nilipatiwa projects 420 tulipofanya public participation. Kutoka hizo 420 projects, mimi nimefanya projects 568 katika Machakos County. Hiyo ni 135% katika Machakos County. Mwaka wa 2023-2024 nimepatiwa projects 492. Na hizi najua nitapita hata 492. Hizi mumenipatia sasa, hizi tunaenda kupanga za next financial year. Hizi mulinipatia, kazi zingine zimeanza na zingine zinaanza. Si ni sawa? Si mulichimbiwa dams? Budget ya taifa letu la Kenya nimeona imekuwa projected to be 4.2 trillion Kenya shillings. Sasa ukiangalia zile fedha ambazo zinatumwa kwa counties zetu ni bilioni 395. That is the proposal. Lakini wakati wa uchaguzi uliopita tulikuja hapa sisi kama Azimio tukasema Raila Odinga akikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya itakuwa ni 35% ndio itaenda katika kaunti zetu. Haya, serikali iliyoko sasa ikapita huku ikasema hao wanasema 35%, sisi tutaweka hiyo na tuongeze ifike karibu 40%. Leo hii ukiangalia zile pesa ambazo kaunti zetu zinapewa, tunaambiwa ni 15%. Lakini kwa mtu ambaye amefanya economy kama waziri wetu wa fedha, atawaambia ukifanya mahesabu vizuri hiyo ni karibu 10%. Ile pesa tunapewa kama counties. Hakuna njia yoyote ya kufanya maendeleo katika taifa letu ila kupea kaunti zetu pesa ambayo gavana atatumia yale miradi mmesema hapa ataitumia kuwafanyia hayo maendeleo. Ombi langu ni kwa serikali iliyoko sasa, hadi nendeni. Ikiwa mlisema mtatupatia 35% ama 40%, tafadhalini tulete hiyo. Hiyo itasaidia pakubwa. And the only way to transform this country is by ensuring devolution works. Devolution has resources in terms of funds, na zile functions ambazo serikali kuu imekwamilia nazo kule juu sikuje mashinani.